ya asubuhi. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina najulikana kama Franklin Ukungung. Nimetoka upande wa Narumoro. Hapo Narumoro tuko na kanisa. Hata ukikuja ushiriki miaka 4 utakuja uione. Na sisi tutakujenga nyumba kwa nyumba. Tunakuja tukitoa neno likuguze. Unasikia kama unaguza mahali kweli? Mama, naomba unipatie masaa 5 tuzungumze. Masaa 5 ndio hagwetereire na ndina wira wako. Yeye ndadhi wira ni wako ndigo iko. Tutajaribu kuharakisha hiyo masaa 5 ikiwa masaa 4. Ona kwao ndio ile mwedi kwenda ni ndarega. Kumekuwa na kashida, yani ni ndio na vino na kanini. Lakini hakukosi. Kuna Saitanika thiruka utuku. Kile Saitani uthirurukaga guko gwakwa. Ni kurigiciria na thakame ya Jesu. Ni kurigiciria lakini najaribu kusema kuko na najua Roho Mtakatifu ananionyesha. Mimi naonyeshwa na Roho Mtakatifu. Ona ni ndio na roho. Mama, roho yangu mtakatifu ni unajua ni kanisa hili tunahubiri Roho Mtakatifu na wanasema ni Roho Mtakatifu ile mtakatifu. Onaji onanyo chondere onaguo ria we na hinya niguo ndena ni ndena hinya. Okay, tungeomba basi kuje Ijumaa ushiriki kanisa yetu. Haya, onakudiga athi. Na mama naona kuna mashida. Roho Mtakatifu anionyesha wina madhena. Niendie na madhena. Wewe, niendie na madhena, madhena maliku. Mama, kula neno. Ndia neno, onagutiri ndondere ndo nomwe. Sunipatia basi 200. Nipate tafia kuri na Rumoro. Ona igana dire ni. Mama nitatembea tena mpaka na Rumoro huu. Ndiye na bia. Na kikombe ya maji. Ona kwa gotire. Chai. Ona kwa duri. Dufia. Ona kwa gotire. Tu nyuma gare. Ni na wega. Ile na kidona tu. Kaendo amata ngira maduta atiko koya. Mahoya.